Napenda vurugu. Ningekuwa ni mtu wa vurugu kwa namna ya Wazanzibari walivyomkubali na Watanzania nchi mpaka leo singekalika. Kwa hiyo alikubali yeye kusamehe kama tabia yake na akalazimisha wafuasi wake wakubali hivyo. Na ndio amani ipatikana nchi hii. Sasa nini tufanya? Si ndio? Mambo sharibika mimi nasema. Taarifa nilonayo kwamba Maalim amekubali kuingia katika serikali moja kitaifa kwa makubaliano ambao walikubaliana na Dr. Mwinyi. Sasa kwa nini hayo makubaliano yasifanywe kazi ili tukapata hiyo salama? Badala kukaa tukaanza kupanga upya. La kwanza. La pili, siku Dr. Mwinyi anamwapisha Maalim Seif, Dr. Mwinyi mwisho alisema hivi kwamba hizi katika nafasi zake aliyoteua zile, kuna nafasi tatu hizi zimebaki, hizi nitakaa na makamu wangu wa kwanza, maana marehemu, tujadiliane tuzigawe vipi. Tukamona huyu mtu sasa, umenielewa? Mpaka hapo alipo yule kafika mbele haki, aliopo naye hajampa chochote. Sasa hayo ndo mambo ambayo ya kuelekea huko tunakosema kwamba nini tufanye ili salama ipatikane. Kwa sababu nasema hivyo, ukweli, mimi ni mwanamke, mafujo nishayaona na ni hatari, na kitu ambao wanawake hatupendi ni hilo fujo. Kwa sababu nchi kichafuka, wanaume mnakwenda mbio, tunayaona Palestina, zahama mnatuachia sisi. Tunaomba sana, tunaomba sana, kaeni chini viongozi, myatekeleze yaliyokubaliana baina Maalim Seif na Dr. Mwinyi yatekelezwe. Hizo tume mloziunda, sijui tume za uchaguzi, mpaka leo kama wananchi ambao tuna haki ya kujua ni kinaendelea, hatujui chochote, hakuna kitu. La mwisho nachozungumza, bwana Mkumbo Mtikila, sio aitwa nani bwana huyu hapa? Profesa Kitila Mkumbo. Samahani, nisamehe kama nimekosea jina. Profesa Kitila Mkumbo. Katila Mkumbo. Haya. Mambo ya Zanzibar mwenzangu, naona huyajui. Nasema kwa hisia na ushahidi. Asa chochote kwa kitu hukijui kinavyokwenda, ni vyema bora kistaarabu unyamaze. Lakini suala la kusema kwamba nchi imetulia, Zanzibar hamna tatizo, hakuna hiki, Zanzibar huijui. Wazanzibari ni wavumilivu. Amani hakuna hapa. Hapa kuna uvumilivu. Na kusema kweli, mpaka leo bado ile mambo ya Maalim kutuliza Wazanzibari, naona bado imewaganda Wazanzibari. Lakini neno langu la mwisho, naomba sana na Mheshimiwa Mohamed Abudu ulosisitiza watu wasameheane, basi hatuna tatizo Wazanzibari, natujua. Kamwambie Dr. Mwinyi akae na waliopo atekeleze aliyokubaliana na Maalim Seif. Hata tukafanya sisi tukamkubali na yeye ende huko. Mheshimiwa Mohamed Hassani mashahidi hapa, alinihoji mimi kupitia Ujerumani. Nilimsifu Mwinyi karibu nimweke juu ya kichwa hapa. Kutokana nini? Maneno yake nilikuwa nikimsikia msikitini, kibla msikiti anasema. Mimi kaamini kwa sababu imani zetu zinakubali kwa maana alosema. Sasa hivi naogopa nitaku ula kiapo kukopea pesa. Ukweli ni huo, mimi nasema ukweli. Kaeni, solution ni kwamba kaeni viongozi mnakubaliana na Maalim Seif, miatekeleze. Wazanzibari wapeni ZNID ili wapate haki zao za kikatiba. Msilete ubinafsi. Hapo tutakwenda. Salamu alaikum. Asante sana mama, asante sana.